Chukua mzee utanirushia na mimi baadaye. Au sio? Chombo inavuka kwenye maji. Kamjomba, kamoyo kana kitaka singamo nimetifaka. Kamba. Kamba ya izami. Unaiona juu. Wewe nenda, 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 nenda! Vuta, vuta, vuta! Vuta! Mwambie aende! Nenda, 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 nenda! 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 Nenda washatokea kwa maji. Tembea wewe. Jamani usika steringi hii mashine. Lava amehamishwa kwa sababu lava ni sakatini. Ile lava litokea juu ndanda bado.